atakuja kufanya. Na kwa siku ya leo vile mnavyoona kuna wanunuzi na kuna wauzaji, na kamati ambayo inasimamia soko hili ya ng'ombe, mbuzi na kondoo, mifugo zote mpaka bidhaa zingine, wameonelea kwamba wawe na siku mbili angalau kwa wiki ili waweze kuuza bidhaa na kununua bidhaa ambazo wanahitaji. Na sisi kama serikali kuu tumesema pendekezo hilo ni sawa na tumeliunga mkono, kwa sababu hali ya uchumi vile ilivyo, mwananchi akiomba nafasi ya kufanya kazi tunampea, na sisi tunampea usalama na tunampea nafasi mwafaka ili aweze kutimiza ndoto yake. Soko hili liko mahali ambapo linaunganisha kaunti kadhaa, Narok hapa, Nakuru, Kiambu, na Narok yenyewe ndio soko ya pili kubwa katika kaunti hili. Kwa hivyo ikiwa na siku mbili ya kufanya biashara, itawezesha wanunuzi na wauzaji kufanya kazi yao kwa wakati ambao unafaa. Na vile mnaona vile vile kiangazi kimezidi, wakulima wakikaa na hii mifugo vile vile tena unaona inaweza angamia mikononi mwake. Anaomba apewa nafasi nyingine ili aweza kupeleka sokoni wale wa kwenda kuchinja, waweza kuchinja kabla haijaangamia mikononi mwake. Na sisi kama serikali tunasema hapo ni sawa. Wameketi, wamezungumza kwa mkutano wao, na sisi tumepokea mapendekezo yao na moyo mkunjufu, na tumekubaliana kwamba pendekezo hilo tutalisukuma ili liweze kutimia. Pili, kuna ulagai kidogo, na ulagai tumefanya uchunguzi, tunapata kwamba unatokana na wale wanaitwa brokers. Na tumekubaliana na kamati kwamba watakuwa na kikao nao waweze kuzungumza, wakubaliane mikakati ambayo watatumia, wajisajili ili wajulikane huyu broker ni nani na anafanya kazi vipi. Maana ni makosa sana mnunuzi kutoka kama Kiambu, atoke Nakuru, atoke Kajiado, aje hapa kisha apoteze mfugo wake kwa njia ya broker. Hiyo kama serikali sisi hatuwezi tukakubali. Lazima tuweke utaratibu, ijulikane nani anaingia soko, nani ananua, nani anauza, na kama kuna broker anajitafutia kitu yake kidogo, basi aweze kupata, lakini apata kwa njia ambayo ni ya halali, kuliko kuhangaisha mnunuzi ambaye ametoka mbali ananua mfugo kisha anaambiwa huu mfugo umenunua kwa mtu ambaye haeleweki, mimi ndio mwenye mfugo, shukisha na ameshalipa pesa. Ninasema asante sana kwa serikali kuu yetu, imekuja leo soko kuhamasisha watu juu ya kupata mapato yao, ya kwamba soko ya Jumatano haitoshi hao watu wa Suswa, wakaomba ya kwamba wakuwe na soko Jumamosi ambayo itatangulia tarehe 4 mwezi wa 3. Wamekubaliana kwa pamoja kwa mkutano ambayo walikuwa nayo hivi majuzi ya kwamba wataanza soko ya Jumamosi, na walisema ya kwamba ng'ombe iko hapa Suswa ni ng'ombe 2000, na ile ng'ombe inauzwa hapa ni kama 700 ama 1000. 1000 inarudi na inangojea wiki moja. Watu wanaumia manyumbani, kuna shule, uchumi iko chini. Sasa wakakubaliana ya kwamba ile imerudishwa yote nyumbani irudishwe Jumamosi. So wamekubaliana pamoja ya kwamba wafungue soko bila kujua ya kwamba, ama bila kuweka mipaka yoyote. Mipaka ya Kajiado, Narok, Kenya mzima itakuwa soko ni moja ya Suswa Jumamosi. Hakuna mtu hajakaribishwa. So kila mtu akuje Jumamosi, kutakuwa na mbuzi, kutakuwa na ng'ombe, kutakuwa na punda, kutakuwa na mboga, kunakuwa na wale watu wanauza vitu kidogo kidogo. So tunawakaribisha. Kitu ya pili ambayo tumesema siku ya leo ni ya kwamba brokers ni watu wa maana sana. Lakini wasipochungwa ama wasipochungana ni watu hatari sana. Tumeomba ya kwamba utaratibu iwekwe ili waburukas wajulikane ni kina nani katika soko hii yetu, ili wizi iishe, because sisi tunajua ya kwamba wale watu wanalete shida ni buruka. Wanakuja mtu umjui, ametoka pahali pengine, amechukua ng'ombe ya muuzaji wa nyumbani, amepotea na pesa, na mnunuzi anataka ng'ombe yake, ikalete kesi mingi. So tumeshukuru imeteremuka kulingana na kiangazi ambayo tuko naye hapa, imeteremuka pia na uchumi ya Kenya imeteremuka. So sisi tuko na shida, kwa maana ng'ombe zetu zimekonda, hakuna pahali ya kupeleka. Siku hizi serikali haijafungua KMC tupate offtake.
Sasa sisi tungehitaji kwamba serikali yetu kuu ya Mheshimiwa Rais Ruto ambayo tulimchagua, ambayo tunampenda pamoja na Mheshimiwa Ken Aramat, waangalie sisi na offtake. Offtake ni ile ng'ombe imekonda, ipatiwe bei, tupeleke KMC tulipwe. Leo tulikuwa na kikao hapa Suswa, tukisema ile mifugo ambayo iko kwa soko hii la Suswa simekuwa mingi. Unakuta ng'ombe hapa inafika ng'ombe 3,000, inauzwa ng'ombe 1,500. Hiyo ng'ombe 1,500 inarudi nyumbani. Wale watu wameshindwa kuuza watakula nini? Pia kondoo ni vile vile iko hivyo. Tukaomba county government tutafungua soko hii Jumamosi, ile ng'ombe hatujapata kuuza Wednesday iuzwe Jumamosi. Ng'ombe na kondoo na punda na hiyo mimea zingine ambayo inauzwa kwa soko. Wale ambao wanauza manguo zote tumekaribisha, soko tumefungua ya Jumamosi. Lingine naomba county government ikiwa na rais yetu Ruto, ni rafiki yetu, ni rais wetu, sisi tukiwa wafukaji tunaomba tupewe silota hapa Suswa. Tuko na uwanja ambayo tumetenga kama community, tunaomba silota. Naomba president, tunataka silota hapa Suswa. Suswa ni yako, wananchi ni yako, tunaomba silota. Ndivyo hii watu wafune mali yao. Hatuna ngano, hatuna mara, hatuna mimea zingine. Mimea zetu ni mifugo, kondoo, ng'ombe. Ile kitu inatusaidia, ile inaita fertilizer ya ng'ombe, ni silota tukipewa. La mwisho, naomba governor wetu, rais ya county, Ndutu, tunaomba silota. Hiyo ndio maombi langu kama chama ya wafanyabiashara. Ukitaka tushike mkono, utupee silota. Hii ng'ombe yetu tutachinja hapa, haitaenda KMC tena, sesi takatu hapa, kijana wetu watapata kazi, wafanyabiashara watauza kila siku. Hatutaki soko ya siku moja, sababu siku moja kwa wiki, hii siku sita, mfanyabiashara atakula nini? So naomba kwa unyenyekevu, governor wetu, tunataka silota. Tuko na chief wetu Reson, tunarudisha shukurani. Assistant chief Kiloko, na hiyo wengine, na dio wetu, tunaomba shukurani. Mjumbe, tunaomba shukurani. Hii eneo la Suswa, tumejengewa soko moja ya ng'ombe. Soko ya kondoo, tunaomba governor wetu atujengee. Hii ndio secondary kwa kaunti mzima, hii ndio soko kubwa. Tunaomba tujengee ya kondoo, ilikuwa imebaki. Na tunafanya biashara kwa hii soko la ng'ombe na soko la mbusi. Na hii soko la ng'ombe, bei yameteremuka sana. Ile ndume tunauza 1,100, 1,070, ameteremuka, tunauza sahi 45,000, 50,000. Hiyo biashara ya ng'ombe ameteremuka sana. Na tuko na shida ya ukame. Na kama tuko na shida ya ukame, hata biashara ameenda chini sana. Hapa soko la ng'ombe, ng'ombe 2,000 anaingia, 1,500, 2,000 akiingia, tunauza ng'ombe 500, tunabakisha 1,500. Hiyo ng'ombe anarudi kwa ukame, anarudi kama ameteremsha pesa. Sasa biashara ameenda chini sana. Sile tunaomba serikali tupate kama usaidizi, tupate soko mbili hapa. Tupate soko la Jumatano kama siku ya leo, tena tupate siku ya Jumamosi. Tupate kuuza ng'ombe kwa soko mbili. Kwa maana hii soko moja tunauza kwa wiki anatuumiza sana. Kwa maana pingine ng'ombe anarudi, unakuta amerudishwa mtoto kwa shule na hakuna soko ingine unapeleka ng'ombe. Sasa tunaomba sana na tunanyanyakea kwa serikali ya county ama national government atuletee soko mbili hapa. Tuuze Jumamosi na Jumatano. Tupate kusaidika kuuza ng'ombe. Na bei ya ng'ombe iko chini, na bei ya kondoo iko chini, mpaka ya mbusi. Tunarudisha mbusi 1,400 nyumbani ama 1,300. Hata ng'ombe tunarudisha 1,500. Na biashara iko chini kabisa. Hakuna kitu tunafaidika hapa kwa hii soko la ng'ombe. Na hii maneno ya mbua bado hajanyesha. Imenyesha sehemu kidogo, sehemu kidogo, mahali ingine tunaumia. Sasa nataka tuombe tupate mbua na tupate biashara la ng'ombe, kwa maana hapa ndio ofisi kubwa anatulinda kwa wengi. Tuseme hii mbuzi anauzwa 10,000, saa hii anauzwa 6,000, 5,500. Ile anauzwa 5,000, saa hii tunauza 3,200. Sasa soko la mbuzi iko hivyo. Hata soko la ng'ombe hizi njawa nauzwa 20,000, saa hii tunauza 8,000. Tunafurahi sana tukipata hiyo ya kuuza ile ng'ombe amekuwa mkongwe kama ile ameweswa. Kwa maana tukipata silota ambaye anatasasunjia hiyo ng'ombe ambaye ameweswa, tutafaidika, kwa maana hiyo ng'ombe itakufia nyumbani. Kwa maana sasa hizo mang'ombe anakufia nyumbani. Hakuna ng'ombe anafika hapa soko, kwa maana hatuna silota, kuna mali ya kupeleka kama tuseme KMC, hatujapata laini ya kuuza hiyo ng'ombe ambaye ameweswa. Na kiangazi ama ile ameweswa ama ile ameanguka kidogo.
Sasa hatujapata mali ya kuuza hizo ng'ombe. Kwa hii mnanda tuko na changamoto ambayo tunapitia. Shida kubwa, one, tukiwa kwa mbande ya afya, tuko na mchanga ambayo ufumbi ya tunafuta hapa. Hii mchanga ni ngumu sana na mfumbi ya naamuka kama kitu ingine. Watu wanapata homa, wanapata maugonjwa mingi, hata hapa kwa mabavu, hiyo mfumbi ya ukivuta na ingia. Na tunaomba serikali kwa sababu sisi tunakata sense, na tunakata nini, pesa mingi, anapata pesa mingi hapa kwa hii mnanda. Kila mwezi ama kila wiki, pesa hapa haiwezi kosekana 100,000 ama 80,000. Sasa nafaa serikali angalie hiyo watu ambaye anapata hiyo revenue, kwa sababu sisi tunaumia na serikali anapata pesa. Na hakuna haja serikali apate pesa na sisi wenye tunapata tunapeana pesa tuumie. Unaikuta watu ambaye anaenda hospitali kila siku kwa sababu ya ivumbi, anafaa tuwekea maram ama kokoto ndio ivumbi asiamuke.